Haya, nini ingine itatendeka? Na uchafu.
Nishaoza vitu zingine zitamea kama nini? Magugu, nyasi. Lakini ukimwaga takataka ulimwaga nyasi. Ukimwaga takataka ulimwaga magugu. Inatokaga wapi? Imeletwa na takataka. Sana sana ile takataka tunaongelea ni chakula kilikuwa kwa. Ni pamba zilizokuwa mtoto. Ni maji yenye ukome kunywa. Hiyo maji ilikuwa na nyasi. That's why I'm going to go to a big design. I'm going to go to a big design.
kamu udah rapi jis. So start ni is the poor diversity today. Dia ke dunia saya ini kerja apa apa ada jis rai kau yang toka. Nampak dia mah hodoh pun. Dia pun nak kau. Naya. Aku di kau dia mah ini jis kerja sana. Aida protein aida ni. Aku ni dia mungkin besar. So kita tak pergi apa susu environment. Lakini nimeanza na mwili wa binadamu. Bila Mungu alikuumba, hivyo ndivyo ameumba dunia nzima. Nature has its own course. Unaona saa hii tukikata miti yote, nature itareact. Itareact na kitu moja. Kama saa hii wakati nyasi lazima imee msituni, ile moto unaonaga sometimes ikitokea kwa msitu ingine hata ijaanzishwa na Mungu, lakini naturally nyasi inawaka moto. Na niwaambie kitu kingine, another example ni kwa hapo hapo. Mnajua kuna mti inaitwa amarula? Sijui kama wakati mnajua mti inaitwa amarula ama mbaya sikia amarula. Si kuna wimbo inaitwa amarula anaiga wewe, mama anajua amarula. Wanyama wakati amarula iko flowering stage wanajua kujipanga. Utakuta kwa msitu elephants zinajua zinafika hapo the fourth day, na amarula hiyo Mungu inakuwaka na hapo. Mungu anakuvini wanyama na hapo once in a while. Ikifurawa tu hivi dogo wanakuja wakunywe, na watalewa waende, ndugu zitakuja zikunywe na ziende, mwingine anakuja akunywe hiyo maji yenye inatoka kwa hizo flower leaves ya maruda. Mungu anafikiri wanyama na nini? Na hapo. Kwa hivyo that's why tukunywe recommended kutoka our own traditions ni kitu muhimu sana. Juu tumbo yako ikikosa bacteria, ikikosa lactic bacteria, ikikosa hizo bacteria zingine, ukitembea kidogo makwapa inanuka kweli. Ukitembea kidogo miguu inanuka kweli. Unanielewa? Yes. Na nini nini hauna? Ni bakteria ile mzuri ambayo inasaidia kwa inasaidia mwili wako kufanya nini? That's why kuna mzaga kitu inaitwa yeah. Yeah. Huyo daktari hapo patana na yeye kwa bahati mbaya. Hiyo ndio Mungu anaweza kufanya. Wewe kaa kwako, hazia hata Biblia. Paulo Peter alikuwa na ajira ya Mungu. Wewe kuna sema ati pombe ni shetani, lakini nyinyi mnasema huko hapo ni shetani. Au kuni mti mti ya mkio ni wataka kwa mkio ni zetu. Nani ya mkio mti ya mkio wa mwenzi? Nani ya mkio maziwa lala wa mwenzi? Nani ya mkio yoga wa mwenzi? Umoja pale, mwingine pale. My friends, wacheni kumbesi mchana. Mimi nikikula chakula nimefunzwa siku hizi na mimi. Lazima nikunywe yogurt hata kama ni kuzipo mo. Si lazima ukuwe tajiri ili ukuwe unakula yogurt. Lakini weka kwa kwako, unauma kijiko moja. It's very important to know so much. Juu kama hauna hiyo bakteria. Unajua, wacheni niwaambie, niwaambie, nilisikia mtu akisema msamiati mahali. Akaniambia ukienda na msichana wa Kenya, ananuka vibaya sana. Yeye na msichana Kenya anataka kukata. Ukimaliza sakramenti unasikia harufu. Harufu ya sakramenti. Harufu ya sakramenti inanuka vibaya. Ni mtu alikuwa anasema. Lakini ukienda na Korea unasikia kama ni saumu. Pita. Yeye sijui na nani mwingine. Unasikia? Hii maneno watu kusema. Sijui kama mwai sikia ikisema. Unajua ni basi ya tinisi, si kina wale hapa. Na nafya na kwa kwa hivyo kwa wala sopoti. Ni kwa nini? Juu mwili inafanya kulingana na hile kitu unaipea. Kama uwezi pea mwili yako hata kitu kwa mende na ya mwili yako. Hei yo, kusi kiyokone tu. Kwa sega. Kwa hivyo ni hivyo. Inaongea kuhusu. Ekosesi. Ekosesi. Iyo ni mwili ya binadamu peke yake. Imagine mazingira. Wewe ukapita unatupa takataka pale, ndio? Ukiwa umeweka pampas, nani ananiambia pampas inajeki miaka ngapi hivi yote?
Mana yang tadi yang diam? Udah cukup kamu masih tidak cukup menyatakan diri dulu. Tidak cukup menyatakan. Udah cukup kan kamu menyatakan menyatakan diri dulu. It takes 450 years. Karatas yang lain, mana yang lain? Karatas yang lain, okay. Ini boleh di. It takes 200 years to decompose. Umaiti papa. Ecosystem inaweza kuwa juu kitu Mungu hapo yupo yuko na binadamu. Na hiyo ndio hizi unaona saa hii wakati tunakula vitu nacho. Hakuna mtu anatenda hapo na mmoja kali. Sijui unajua basi. Ubaji ya diabetes ina tabu na rangi nani? Nani anaweza niambia? Who knows? Nani anaweza niambia diabetes ni nini? Nani anajua? Who can tell me what is diabetes? Diabetes ni nini inaleta kwa diabetes? Nani anaweza niambia nini? Eh? Ugonjwa wa sukari inaleta kwa nini?